Naam, karibu tena ndugu mtazamaji. Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameiunga mkono kampuni ya Sarrai kutoka nchini Uganda iruhusiwe kufufua kampuni ya sukari ya Mumias ilianze tena kutayarisha sukari. Raila ambaye alikuwa akiongea Matungu, kaunti ya Kakamega wakati wa mazishi ya mwakilishi wadi maalum Godliver Omondi alionya kwamba kuendelea kuingizwa siasa katika swala la ni nani anafaa kuifufua kampuni hiyo sukari kutasambaratisha juhudi za kuifufua na kuwafanya wakulima kuishi katika hali ya umaskini. Sarrai amekuja, alikuja. Alikuwa anapigwa pale na wengine. Sio alikuwa anapigwa na wengine. Lakini ameleta investment. Nataka niambie Rashid hapa. Na hii Sarrai ambayo iko hapa wana viwanda kule Uganda. Na wakule wako na kiwanda ambaye nafanya kazi mzuri sana. Sababu wakaja hapa. Sasa mimi sitaki tena hii mambo ya Mumias iende kizidi tu ikina sukuma. Hii jamaa mbaya hako pale apewa nafasi afufushe hii kiwanda. In the Luo Nation, maisha yetu ni sukari. Tuende tutengeneze sheria, tuhakikishe kwamba wale mabwenyenye wenye wanaleta sukari ndio inasababisha sukari yetu kuenda chini tuwafungie.